ni mbili. Tunafaa kujua ni mbili, ya kwanza hiyo. Hiyo ni mid za milango. Kwa kiongeza. Na hii sub, penye imeandikwa sub. Hii ni base. Oh, hiyo ni ya base. Nakata base. So tupunguza hivyo, hiyo base iko zero, kiongeza. Sasa hizo base zinafanya the same. Hizo base zinafanya the same. So hii hizi unaona kama hii ya kwanza. Hii ni mid range. Hii ni mid range. Kipunguza. Hii ni base. Unaweza kupunguza ukizima na zima, unaona? Yeah. So unahitaji kupiga hizo kwanza. Kuna time utaki kelele sana. Naweka base na naweka ka base. Ama una set na hapo. Mid na set kidogo kwa kucheza na volume. Kwa kucheza na volume hiyo. Oh, okay. Hiyo Ni kama unadaa kupeza unaangaza kidogo na hii ni hii ya pili hii ni frequency. Hii ni kama tremble. Maana ukiongeza hapo inakuwa mzito, nasikia inakuwa mzito. Punguza inakuwa smooth. Okay. Hiyo hata hiyo hakuna kucheza naye sana. Sasa ikiwa hivyo ni hivyo sasa hiyo. Ikiwa hivyo, alafu na hizi ukizima bass ongeza hizi sikia zinaimba bass. Sikia tunaimba tu bass kule kwa mlango. Sasa nini inakuwa na bass yake sasa? Najua sasa tu atu recommend hivyo. Watu wataka ikuwe zile kwa mid. Ikuwe flat. Kwa hivyo sasa hii hata kuna hizi kuguza sasa hizi. Hizi zinazokuwa chini. Sasa ile mtu anaweza kuguza ni tu na hii. Ndio. Sikia sasa ndio inaweza ku control. Na hizo hiyo bili peke yake. Hizi zingine zinakaa hivi. Hizo mtu ni tweeters eh? Ono kipunguza kuna tweeters na back flat mix. Hizi bini za tuta hizi. Sikia. Sikia. Okay. Sorry, hizi mid zako vya nimezisoma. Nataka uweke zipatie tuta ndio zime sauti safi. Sikia. Hizi zipatie DS ndio zime sauti safi. Ukipatia tuta ukiweka, nasikia inaimba. Nasikia inaimba. So naipatia tuta. Inakaa hivyo. Okay. So ukidunua tuta external, hii ya mshana itakuwa sensitive sana. Okay. So hizi ni vocals kwenye watu wana venye unasikia sauti mtu akiimba. So hizi venye zimesetiwa center na hizi za chini. So utamax tu. Wewe mwenyewe utaona hiyo sauti ile inasikia.